chitini like. Hapana chindomboda kufungwa apa mudara because hapana hapana. Anangu. There's a thin line that separates mbava the business person. Kemu rere hapana no. Vanhu vaya vakatongona kuti vanhu vakasisa. Ende mari vapera. But since Siana is in to offer him one book. So we really need a big one. We need a big one. Do you think it's my demons or something? Chandu kuda cheti, masini angani kwa pegi wakato. Kati makati, tushani sama skuze lu to become better. Saga, this is better. Is this better? The plan. Figa iti, asini funga lugari na mawana na chikari na tu. Apana problem wakato. Andi suni zidoja tu ukwene. Shukuta mbafa zi mti visharamu. So we go back to this. Naga wista mkwe mkwe. Bemed mamu. Let it be made, man.